Nadhani umecheki kilengo. Ah, mazingira ni mazuri kwa kulinda. Mazingira yapo kimya. Nafikiri sitopata tabu sana. Ah, of course, kwa sababu mpaka nimetafuta mlinzi ni kwa sababu ya eneo lilivyo. Alafu kuna haki zote za kibinadamu. Kuna jiko kali, yani jiko zuri, unaweza kupika aina ya chakula chochote unachokitaka. Ukitaka kupika makange ya ngamia, ukitaka kupika wali wa kawaida, kunde za kupaka, choroko, ni wewe tani yako. Hapo hubaguliwi katika masuala ya vyakula. Sio umeshaniliwa bwana? Mimi nitalinda na nitakuonyesha juhudi zote katika ufanyaji kazi wangu. Yani hapa sometimes jinsi kulivyo hivi, naweza nikalala taju ya bati kule. Chap, mwizi akiingia, nikitoka kule juu kama ninja hunter. Yani kilishi na mkata mtu kolomero. Safi. Hiyo safi. Ah, mimi ninachoweza kusema kwamba bwana umeshapata kazi. Ndio. Lakini pia mshahara wetu hapa ni 600,000. 600,000? Ah, se. 600,000 mbona nyingi sana, nipunguzie, utaniua mimi baba, sijazoea. Hapana, tunamlipa mtu hiyo pesa kwa sababu anatakiwa afanye kazi vizuri. Ndio maana mimi kama CEO wa hii kampuni na eneo zima nalipa 600,000 per month kwa mwezi. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufanye kazi yako kwa bidii. Na hiyo ni mbali na marupurupu. Ah, nitakuwa nikipita pita kuna marupurupu. Nimeacha shilingi 10,000. Nimepita na shilingi 5,000. Whatever the case. Lakini mshahara ni 600,000. Asante sana. Sawa. Namaste. Hapana, acha acha kufuru. Ah. Kitu kingine pia nataka kujua ndugu yangu. Wewe unalinda na silaha gani? Na lungu la babu. Lipo nyumbani pale. Lungu ni hatari. Alikuwa analindaga kwenye posta ya zamani zamani. Ilikuwa ni posta ya wakoloni ile, Wajerumani. Ehe. Hilo baba mwizi akitokea, hata akikimbia, babu akilizungusha namna hii analirusha hivi chap, likienda hivi juu, mwizi popote alipo linamgonga hapo. Na likishamgonga ananasa, na lungu linanasa hapo juu anakaa namna hii. Babu yangu anaitwa Kipepe. Eh bwana. Wewe ushapata kazi au maneno mengine hayo? Yanaweza kukufurisha. Yanaweza kukufurisha maneno. Ehe. Ah, kikubwa mimi nataka ufanye kazi kwa bidii. Bali na hiyo silaha ya rungu, una silaha gani nyingine? Ah, makelele tu baba. Mwizi akiingia ukipiga makelele, nafikiri hapa kuna majirani hapa wakisikia tu, "Eh, mwizi!" Lazima waje kuingilia. Na sheria ya mwizi lazima apigwe na watu wengi. Kwa sababu kama umeona mwizi afu upige kelele, hakuna atakayekuja kukusaidia. Lakini ukipiga kelele, hilo nyomi lake watu ni kibwena, tunakuja kumpiga. Tena makelele nimesoma kabisa Uganda na degree. Eh bwana. Eh, UD pale. Safi. Tulikuwa tunataka mtu design yako. Nilikuwa nataka mtu wa design yako. Wewe umeshapata kazi, fanya kazi yako kwa uweredi, utafurahi maisha yako. Hii ni kazi ya kudumu, sio mkataba wa muda mfupi. Yaani hapa mimi ni nyumbani kwangu. Eh, maisha yangu yote nitafanya kazi hapa na siondoki. Pension yangu ya mwisho kabisa ile pale ile. Nakuja kuchukulia hapa. Sasa umeanza kazi. Namaste. Acha kufuru, acha kufuru. Basi tuendelee kukuonyesha onyesha yangu zingine zetu. Sawa sawa. Mimi gari yangu inaitwa Tundra. Eh, Tundra. Tundra, sio Tunda. Naiona. Tundra. Mimi nilikuhakikishia bosi leo naanza jioni. Sio sasa hivi. Sasa nenda kujipanga nyumbani. Hiki ni chumba ambacho siku ya mwisho tunafanyia mishahara. Na tunahesabu pesa kwa chumba hicho hapo hicho. Lakini nisikilize vizuri bwana. Ndio. Tena unisikilize kwa makini ndugu yangu. Sijui ukasema sikukwambia. Unaona huu mlango? Mlango una kamera. Mlango huu hutakiwi kufungua wala kugusa. Sawa sawa. Hapa ndugu yangu ndio pana kazi yako sasa hapa. Kazi yenyewe ndio iko hapa. Sawa sawa. Hii ni kamera. Ukigusa ukifanyaje, nikija nikipreview katika kompyuta yake na kuona. Eh. Na kuona kamera yake hii. Yaani mimi wewe niamini boss, kwa sababu kwenye swala la uaminifu, mimi ni mwaminifu sana. Sawa sawa. Hata mke wangu ananikubali sana kwenye uaminifu. Sawa sawa. Yaani ninachoambiwa ni kile kile. Sijawahi kumchiti hadi leo. Sawa sawa. Basi iko ni kitu kizuri ndugu yangu. Ili jengo bwana ni very expensive. Unaona huko ndani huko? Humo hutakiwi kuingia. Hutakiwi kuingia. Narudia tena. Humo ndani hutakiwi kuingia. Siwezi kufanya tofauti kabisa. Uishi nje tu ndugu yangu. Ndio. Tunakuja hapa katika geti ili kufuri limewekwa kimtego tu. Na tulikuwa tuna uwezo wa kubana. Lakini tumepaacha hivi.
Hutakiwi kuingia wala kugusa. Sawa sawa. Anaelewa nje? Hiki kinyamkela. No. Hiyo ni oxygen. Ah. Kwa ajili ya mambo ya ulinzi homu wanatumia hewa hiyo oxygen. Basi mimi nikajua labda vile vibanda vyetu vya nyumbani kule kinyamkela vijumba vya kizalamu. Ah. Kwa mwingine kitokea tunamaliza hapo. Vya kinyama vya kuruara? Kwa hiyo nadhani umeona vizuri kama nilivyokuambia. Nategemea utachapa kazi kwa bidii. Bonge. Wewe unaonekana mnaniu sana mzimuni. Ndio ndio. Hakuna shida. Ndio. Haina shida ndugu yangu bwana. Wewe bwana safi sana wewe. Utakuwa nakupigia video call. Video call wewe. Eh. Haitakuwa nzuri. Makijacho. Oh bala. Ah, mama angu njoo nikupe mchapo. Njoo nikupe yaliyonikuta leo. Za hapa. Salama. Ah, hatari. Nashukuru Mungu. Sasa mamangu mpaka saizi vyombo bado hujaosha. Na kila siku nakwambia kabisa, mtafute mtu wa kukusaidia kazi. Mwite hata dada yako yule aje hapa, wewe sasa tayari tumbo lishakuwa kubwa hilo. Mimi wangu leo nimeamka najisikia vibaya baba yangu. Nikasema, "Ngoja nilale kidogo, baadaye nitaviosha." Lakini wala usijali mimi wangu. Ah, wewe kazi yako ni kulala tu. Wewe sasa tayari ushakuwa kiongozi wa bendi bati unapiga goma kubwa. Lazima uwe na wasaidizi. Peke yako unaweza vipi sasa? Ushazoea maisha kuishi peke yetu, basi hata mtu tena naona shida. Tuachane naye mwao. Vipi umefanikiwa? Ah, mke wangu nimefanikiwa. Eh? Nashukuru Mungu ametuona. Mke wangu umefanikiwa? Kila siku nakwambia mama angu mimi nina nyota ya mbwa. Na sasa leo ndio imejithibitisha kabisa kwamba mimi nina nyota mbwa. Kwa sababu tumehangaika kutafuta kazi wewe inashindikana. Tumehangaika kutafuta kazi wewe tumeshindikana. Lakini leo baada ya kwenda kutafuta kazi ya ulinzi nimepata. Ah, asante Mungu jamani. Kuhangaika kote tulipokuwa tunahangaika mimi wangu umepata kazi. Nyota ya mbwa inafanya kazi. Na nasema hivi, kazi niliyopata ni kubwa sana. Umepata kazi wapi? Nimepata katika bonge la jumba White House lina makila kingo humo ndani, fulu mkoba, fulu mikoko. Baba mmoja hivi wa Kihabeshi, Habeshi sijui Mwarabu ndio amenipatia hiyo kazi. Yaani jino moja wala sijapata shida. Do you want a job? Yes, I want a job. Take this job. I have a job. Wangu una nyota ya mbwa. Unajua jinsi tunavyohangaika hivi. Mungu amekaa ameshika tama anaangalia. Wanangu wanahangaika. Na mtoto anakuja. Mtoto anabidi awategemee. Asante Mungu. Lazima niwape kitu. Ndio hiyo kazi tuliyopata. Na mshahara ni mnono. Ni 6 months. Laki sita. Laki sita? Na mwaka huu nahisi tutaweka bati hii nyumba. Hii nyumba? Hapa tunapiga na bati. Maisha sevi ni hivi. Sasa mwangu mimi niko naomba nisaidie kitu kimoja. Ndio. Kuna huyu mtoto mama nani nyumba jirani hapa, mtoto mama Kibona huyu. Kidawa. Kidawa. Amemaliza shule sasa. Yupo tu si unajua na maisha hapa alikuwa maisha sio mazuri. Kwa niko hapa naomba mume wangu tumchukue aje kutusaidia pa shughuli zetu ndogo ndogo. Haina shida wewe mlete mshahara si unajulikana bwana mwisho wa mwezi. Shilingi 2000 yake tunampa. Afadhali kwa kweli. Sema mke wangu na balaa jana nimelipata. Balaa gani tena? Yaani wezi amini. Wanadamu wanakuambia Mungu yupo kweli. Jana bwana si nimegombana na jamaa mmoja. Wakati nahangaika kutafuta kazi zangu bwana, afu kitu kenyewe ni kidogo tu, tumesukuma gari la mzungu katoa hela, jamaa hataki nani wenzake wapate hela, yeye anataka azidi. Sasa katika complain mimi nikachaga manani. Tumeshikiana ngumi, watu wanataka tupigane. Watu mzuia. Mimi si unajua tena na mambo yangu kidogo tafu. Huko na huko bwana tukazuiliwa. Fresh, nikamwambia wewe ugomvi wangu hauishi tukionana popote. Tuna revenge. Jamaa kanambia poa. Asa leo hivi narudi nimetoka kupata hiyo kazi. Nasikia simu Kibadanti. Nenda kuchungulia hivi.
Yule nataka kupigana naye jana mwalimu akaleti. Bimbo raja ningeuawa. Ungekufa dadangu. Na wewe ubishi ubishi wako uachage visasi visasi vako. Sasa unajua sasa mtu unayekutana naye? Ah, ulizage. Hebu niandalie chai bwana. Basi sawa, mimi ngoja nikuandalie madi pate kwa kazi. Ndio maana yake. Maana yake leo kazini natakiwa nifike pale saa 11. Ndipo ofisini kwangu. Mlango pazuri. The beautiful place. Kwani mlango umepata sehemu nzuri sana. The White House. Kwani White House. Kwa hiyo mke wangu, wakati wowote nikikwambia nipo kazini ndio ndakuwa niko hapa. Nafanya kazi hapa. Mwangu, hata usiache kazi mwangu. Sasa naachaje nilivyohangaika hapo, nitaacha kazi sehemu kama hii. Mwangu makaomba katujenge nyumba nzuri. Na siku zinavyozidi kwenda, wakati mwingine nitahakikisha napata sehemu nzuri ambayo tunakuja tunalala wote hapa hapa nyumbani. Nitafurahi sana. Sawa, mimi nimekuita tu kukuonyesha kwamba kazi nafanyia maeneo haya. Sasa mwangu, mimi ngoja niende nyumbani, si najua nimeacha jikoni pale. Haina shida. Haya. Haya, asante. Bye. Ah, bye. Alete ni mwage na mtoto jamani. Haya baby. Bye. Kanteka, kanipija kangumi. Basi mwangu baadaye. Haya, asante. Haya, amenijibu na amenambia bye. Haya, bye. The gladiator, the first time come to the house, special for the hunting, kwa ajili ya kulinda. I am the security code, protector, and commander of this house. The show is starting. Ndani kuna nini humo? Paka mtu unapewa ulinde humo, unalinda nini? Lisije likawa ile jumba kama lile la Sobibo lile. Maana unaanza kusikia watu wanachoma moto, wanatafuta jinsi ya ku escape. Ndio hili. Useme mwizi amekuja humo anataka kuiba. Ataiba generator? Generator atalibeba vipi? Jinsi lilivyokuwa zito. Haya ni maisha ambayo yanapangwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwamba kijana una matatizo, unatafuta hela. Haya. Nimekuja kuwekwa hapa.
hakuna kikubwa chochote, yani mimi nitanenepa. Hivi nilivyokuwa nitanenepa zaidi ya hivi. Maana kiumo ni kulala, kushinda shinda kuzunguka zunguka tu kuchora chora ramani tu ya umu, basi maisha mengine yanaendelea. Ah. Mungu mwenyewe amtupi mja wake. Kaona wewe kijana wangu jamani kashika tama Mungu. Kijana wangu una matatizo, una hela, ngoja nikutafutie kazi rahisi lakini mshahara mnono. Ndio hii. Kazi rahisi, mshahara mnono. Tamwambia bosi nitafutie chumba mumu nikae mumu nitulie na mke wangu na nini, kwa sababu unajua ile kwenda rudi na kwa sio nzuri. Bora niishi tu mumu. Bosi sawa, ingia kaa hapo. Tap, maisha yanaendelea. Nitafutie kigali niendeshe. Ah, exclusive. Nale kuzumba ya mama eya eya tutu nale tutu nale namba ya mama eya eya kuzumba ya mama eya eya. Nale. Siku mtu kwa nagonga. Mama sikio yangu. Na utoto unaendelea eh? Utoto. Gonga tena sasa uone mbwa. I'm not scared. Mboy. Huh? Mwana wali anaza kalumanzila. Nani huyu anaita ujinga? I'm not scared. Nitakuja kumpasua mtu na lungu hapa. Nitampasua mtu nasema. Lazima mjue nyumba ina mlinzi. Hana gongali gongani, hana gongala remote ya. Ubwabwa. Umeleta nani? Mimi nimelala hapa na ndoto zangu za kijinga jinga umeletea chakula ni utaratibu. Aule mtemba na funguo. Ah, chakula ni uhai bwana, mimi bwana nakata chakula. Haikiwezi kuja chenyewe.
yote. Kuna nini tena jamani lakini? Mambo gani haya? Nani? Hey, nani? Mi? Nani? Mimi hapa. Bosi. Bashiru. Fadhali mwana Bashiru. Bashiru. Eh? Shikamoo. Marahaba vipi? Unajionaje kazi? Bosi hapa ni masufuria na wali. Exclusive. Linaelea? Hii. Limebaki jagi tu. Kuna jagi tu pale bosi. Chotu onge mwana moto. Ah, majabula.